Notre thème, Kishina ketu, la bénédiction s'arrache, baraka banainyanganyaka, ne se donne pas. abaikabulaki. Le salut est gratuit, Salut ikuni ya bule, mais la bénédiction s'arrache. me baraka banainyanganyaka. J'espère bien qu'aujourd'hui, ça peut être, si c'est ma deuxième fois que je vais prêcher sur la bénédiction dans cette Leo église. inakuwa ni juma ya pili ya kubiri juu ya baraka mwi kanisa, Ou bien pour donner à Dieu. juu ya kumpatia Mungu. Ça peut être depuis qu'on avait commencé cette église, ça peut être ma deuxième fois. Inezi kuya mara ya pili depuis turanzaka hii kanisa. Dieu m'a inspiré de parler sur cette chose. Mungu alimwambia kusemezea juu ya hiki kintu. La bénédiction Baraka s'arrache, banainyanganyaka, ne se donne pas. me abaikabulaki. La bénédiction Baraka s'arrache, banainyanganyaka, mais ne se donne pas. me abaikabulaki. Genèse chapitre 27. Jésus. Plutôt, on peut commencer d'abord avec Genèse chapitre 32, verset 24. Donc, et puis, on peut nous lire Genèse chapitre 27, verset 27. Autant en anime. Genèse 32, 24. Ok. Genèse chapitre 32, verset 24, nous lisons au nom de Jésus-Christ. Amen. Jacob demeura seul. Alors un homme luttant avec lui jusqu'au lever de l'aurore. Voyant qu'il ne pouvait le vaincre, cet homme le frappant à la boiture de la hanche. Et la boiture de la hanche de Jacob se demi. Voyant qu'il ne pouvait les vaincre, cet homme à la boiture de la hanche. Et la boiture de la hanche de Jacob se demi pendant qu'il luttait avec lui. Il lui dit, laisse-moi aller, car l'aurore s'élève. Et Jacob répondit, je ne te laisserai point aller, que tu m'ailles béni. Merci. 27. 27, 27. Rapidement. Oui. Jacob s'approchant et le baisant. Isaac sentit l'odeur de ses vêtements, puis le bénit et dit, voici, l'odeur de mon fils est comme l'odeur d'un champ que l'Éternel a béni. Que Dieu te donne de la rosée du ciel. Ok. Rudi Atena Pakamu Genèse chapitre 22, verset 27 à 28. Oui, 32, il ressemble. Rudi Atena 32, 27 à 28. Il lui dit, quel est ton nom? Il répondit, Jacob. Il dit encore, ton nom ne sera plus Jacob, mais tu seras appelé Israël. Quand tu as lutté avec Dieu et avec des hommes, et tu as été vainqueur. Merci. Jacob l'interrogeant en disant, fais-moi, je t'en prie, connaître ton nom. Il lui répondit, pourquoi demandes-tu mon nom? Et il le bénit là. Jacob appelant ce lieu du nom de Péniel. Péniel. Genèse chapitre 35, verset 7. Rapidement. 35, 7. 7. Il bâtit là un autel et il appela ce lieu El Bethel, car c'est là que Dieu s'était relevé à lui lorsqu'il fuyait son frère. Déborah, nourrice de Rebecca, mourut et elle fut enterrée au-dessus de Bethel, sous les chênes auxquels on a donné le nom de chênes de plaire. Continuez. Dieu apparut encore à Jacob après son retour de Badan Aram. Il le bénit. Dieu lui dit, ton nom est Jacob.
tu ne seras plus appelé Jacob, mais ton nom sera Israël. Il lui donna le nom d'Israël. Dieu lui dit, je suis le Dieu Tout-Puissant, sois fécond et multiplie une nation. Et multitude de nations naîtront de toi, et des rois sortiront de tes reins. Merci. Que Dieu bénisse. Ok, moi mwikale. Sasa moi muleo mutate swa kwa paka vile na yo ni exercice. Ndio il faut kufanya sport. Mwana bamba ile mapapier vile. Voilà, ni sport na yo. Que Dieu bénisse. Mungu anibariki. Un jour dans la Bible, Siku moya mu Biblia, il y avait un homme kulikuya mtu moya qui répondait au nom d'Isaac. baranza kumuita sema Isaac. Un jour, sa femme Siku moya bibi yake était enceinte. alikuya na mimba, Elle voulait accoucher. alitafuta kuzala, Et quand elle voulait accoucher, na pale alitafuta kuzala elle avait des jumeaux, alikuya na bambui, deux beaux garçons. banaume bawili bazuri. Ces deux beaux garçons, Bale banaume bawili avant de voir la lumière, mbele ya kona mwangaza ils ont commencé la guerre baranza mvita dans la ventre de leur maman. muntumbo ya mama yabo. Le premier voulait sortir. Wa kwanza alitafuta kutoka, Il répondait au nom d'Ésaü. jina yake ilikuya ni Esau, Et le second s'appelait au nom de Jacob. na wa pili aliitwa kwa jina ya Jacob. Quand le premier voulait sortir, Na pale wa kwanza alitafuta kutoka, le deuxième dit, tu ne peux pas sortir avant moi. ule wa pili anasema hawezi kutoka kumbele yangu, Tu ne peux pas être béni hawezi kuya mwenye kubarikiwa avant moi. kumbele yangu. Pourquoi? Juu ya nini? Selon la coutume juive, Kupitia kutume ya Bajuifu c'est l'aîné ni ule atatoka wa qui est kwanza, l'héritier. ule anakuwa héritier. Que Dieu bénisse abondamment. Amen. Et Jacob, Na Jacob malgré qu'il était encore bébé ou bien fœtus, na pale alikuya mtumbo ya mama yake, il savait déjà la loi de la nature. alikuya deja kujua mitindo ya dunia. Il a commencé à chercher sa bénédiction avant de voir la lumière de ce monde. Aranza kutafuta baraka yake ava ya kona lumiere ya dunia. Le jour de l'accouchement, Siku ya kuzarikwa, Jacob, Esaü voulait sortir Esau alitafuta kutoka, et Jacob tenant sa jambe. Jacob alimbamba kumukulu, Que tu ne peux pas me laisser. autanyacha, On doit aller tous ensemble. tutenda shibote pamoja. Un jour, Siku moya Isaac voulait bénir ses enfants Isaac alitafuta kubariki batoto yake, et il voulait bénir qui? na alitafuta kubariki nani? Il voulait bénir Esaü Alitafuta kubariki Esau. comme l'aîné de la famille. Enjo alikuya wa kwanza mjamaa yabo. Et la Bible nous dit Isaac aimait trop Esaü. Sa femme Rebecca aimait Jacob. Amen. Arriva le jour où Isaac voulait bénir ses enfants, Fika ile siku Isaac alitafuta kubariki bale batoto, il appela anaita je suis vieil, je ne sais pas quand je vais mourir, mishiwe ile saa mitakufa, je ne sais pas l'heure, mishiwe saa, mais avant de partir, me ava nikufe je dois te bénir. mina tafuta kukubariki. La Bible nous dit, Biblia inatuambia hivi, il dit avant de te bénir, na ava nikubariki il faut que tu puisses préparer quelque chose unapasha unipikie kintu kimoya, que je mange ile mitakuria, et après avoir mangé, na pale mitakuria je te bénirai. mitakubariki. Quand Isaac parlait avec
Esaü. Pale Isaac akaanza kusema na Esau. Rebecca était là. Rebeka alikuwa hapo. Elle l'a écouté. Alishikia. Elle s'est dit en elle, Anasema ndani mwake, je ne peux pas laisser cette bénédiction aller en dehors ou bien aller à Esaü. Mista chai baraka aende kwa Esau. Je dois faire de tout mon mieux pour que Jacob soit béni. Mitafanya mapasho yangu yote juu ya Jacob akuwe. Rebecca appela Jacob. Rebeka anamuita Jacob. Elle dit ceci. Anamwambia hivi, Ton père, baba yako il va bénir bientôt là, il va bénir ton frère. atamubariki ndugu yako. Mais moi, Memie, j'ai besoin que tu puisses avoir cette bénédiction mimi natafuta wewe bakubariki pa à la place de ton grand frère. Amen. Jacob répondant à sa maman, Jacob anajibu kwa mama yake, ça sera difficile itanikuia nguvu car mon frère, juu ya ndugu yangu il a des poils, eko na manyonya kumikono, il dégage un odeur que mon père va découvrir que ce n'est pas moi. eko na harufu moya ile baba yangu atawaika mbili. Et s'il découvre que ce n'est pas Esaü, Na kama baba yangu anajua sema je serai maudit. atanilaani. Rebecca, Rebeka elle dira à Jacob, anamwambia Jacob, cette malédiction ile laana tombera sur moi. itanguka pangu. Moi, je vais faire quelque chose. Mimi tafanya kintu kimoya. Ils ont commencé des cérémonies, des plans. Ils ont commencé de planifier Amen. comment arracher la bénédiction qui appartenait à Esaü. Jo banyanganye baraka ile ilikuwa ya Esau. Comme Rebecca savait comment son mari aimait et le goût que son mari aimait, Rebeka alijua bile bwana yake anakuraka na maguu ile. elle prépara pour Jacob Anampikia Jacob. le moment où Esaü était allé chercher Wakati ile Esau arenda kutafuta. Ambrose, comme il était chasseur, Mpori pale alikuwa mwindaji. il est allé chercher quelque chose Arenda kutafuta kintu kimoya. qu'il puisse préparer ça Juu ya ipike. pour son père. Juu ya baba yake. Mais le moment où Esaü traînait Ambrose, Pale Esau anaanza kukawia mpori. ici Rebecca est en train de rapidité de dépêcher Huku Rebeka eko na chachisha kwa na kuipika. pour faire quelque chose pour Jacob. Juu ya Jacob. Et quand elle a terminé à préparer, Pale arisha kuipika. elle appela Jacob. Anamuita Jacob. Elle dit ton frère, Anasema ndugu yako il a des poils. eko na manyonya. Attends. Chunga. Rebecca anabeba ngozi ya nyama, Amen. anamuvika yo Jacob, anamungisha kumikono. Tena huyu mama alikuwa akili sana, aliyu asema Isaka asitabamba kukichwa, Isaka asitabamba kumikulu, me Isaka atabamba kumukono. Que Dieu bénisse abondamment. Amen. Wakati banamuvika ile ngozi, anamwambia beba biakuria, va chez ton père, Wende kwa baba yako. donne-le à manger, Ukampatie hivi vyakula. il te bénira. Atakubariki. Jacob est arrivé. Jacob anafika. Quand Jacob a commencé à parler avec son père, Pale Jacob akaanza sumbukia na baba yake. son père dit ceci: Baba yake anasema hivi. ça ce n'est pas la voix de mon fils. Hii haina sauti ya Esau. mtoto yangu Esau. Écoutez la réponse de Jacob. Mushikie response ya Jacob. Oui père, Ndiyo mzazi. c'est bien moi. Ni mie. Isaac Isaac appela Jacob, anaita tena Jacob. approche-toi. Karibia pembeni yangu. Jacob ne savait pas pourquoi son père l'avait appelé. Ashikujua ndio nini baba yake alimwita. Quand Jacob s'approcha, Pale Jacob alichofa. Isaac toucha Jacob. Isaac alimubamba Jacob. Anashikia manyonya. Il confirma que c'était qui? Esaü. Esau. Que Dieu bénisse abondamment. Amen. Que Dieu bénisse abondamment. Amen. Isaac anambariki. Esau anatoka mpori,
anakuta deja mloko wake kisha kuiba baraka yake, anafanya nini? Anenda. Bwana Yesu atubariki sana. Amen. Malgré alibeba baraka, Jacob achukue tranquille. Il a volé. Jacob était béni. Ariba Jacob alikuya mwenye kubariki. Isaac avait béni Jacob. Isaac alimbariki Jacob. Mais Jacob n'était pas convaincu de la bénédiction d'Isaac. Jacob ashukukuye na ile hakikisho na benediction ya baba yake. Écoutez-moi très bien. Mmushikie baba mzuri. Il n'était pas convaincu. Ashukukuye na ile hakikisho. Or que Isaac avait béni Jacob et il avait prononcé des paroles de bénédiction. Isaac alimbariki Jacob, alisema masemo ya baraka pa maisha yake. Mais quand Esaü est arrivé, on l'a appris que ton frère a déjà volé ta bénédiction. Esaü commença à chercher Jacob pour le tuer. Rebecca conseilla à Jacob de fuir. Il faut fuir. Tu dois te déplacer. Que Dieu bénisse. Amen. Rebecca, c'était bibi, mine tusema alikuwa bibi wa bien, mais alikuwa bibi mbaya. Car il avait semé le trouble dans la vie de ses enfants propres. Il a provoqué la haine. Il a semé la haine dans sa famille. Amen. Mwambie loko pembeni kwa ushukwe Rebecca. Ushukwe Rebecca. Mwambie tena. Ushukwe Rebecca. Moi munapangaka manjina, amuyo munapanga pa makote positif. Mwanzake na kuangara na kumakote faible. Amen. Jacob anaanza mbio. Wewe unapenda baraka, unakimbia tena nini? Bwana Yesu atubariki sana. Amen. Bible nasema c'est la bénédiction de l'Éternel qui a reçu. Na aina accompagné na chagrin tai moya. Ko bariwa imam. Huyu frère alikuwa mkalamushi sana. Jacob savait que celui qui l'a béni c'est un homme. Jacob arangaria sema ula alimbariki ni muntu. Mais maintenant Jacob cherchait la bénédiction de l'Éternel. Jacob aranza tafuta baraka ya Mungu. Il faut que Dieu puisse bénir Jacob. Artafuta Mungu amubariki. Le Père m'a béni. Baba alinibariki. Mais cette bénédiction ne me donne pas la paix. Ainipatie ukimya. Mon Père m'a béni. Baba yangu alinibariki. Mon Père a prononcé de quelque chose de bon sur ma vie. Mais je n'ai pas la paix. Où est la paix? Je vais dominer, c'est bien. Mais où est la paix? Amen. Je vais régner sur mes frères, c'est bien. Mais où est la paix? Je suis béni. Mais je manque la paix. Amen. Jacob, il a commencé à chercher la paix. À lui-même. Il s'est dit, je dois chercher où se trouve mon frère Esaü. Je dois arranger avec Esaü. Malgré la bénédiction que j'ai, mais je manque la paix. Parce que tout le temps, je ne dors pas. J'ai peur d'être tué. Amen. Le matin ou le soir. Je ne sais pas à quelle heure que Esaü envahira les hommes pour me tuer. Je ne sais pas. Je ne sais pas. Et Jacob, pendant la décision de fuir, et quand Jacob a pris la décision de fuir, il était guidé où? Sa maman l'a guidé d'aller chez son oncle là-bas. Jacob a pris la décision d'aller chez Laban. Quand il est allé là-bas, en route,
uwepo wa Mungu. Quand il a vu la présence des anges, Anaona uwepo wa malaika, il dit, anasema ça c'est la maison de Dieu. hii inakuwa ni nyumba ya Mungu. Il passa. Anapita. Il alla là où il devait aller. Anapita nasi kwenda kula. Il se retrouva dans la maison de Laban, seul son oncle. Anafika mnyumba ya myomba yake. Jacob aima une femme, sa nièce. Jacob aima Rachel. Jacob anapenda Rachel. Laban dit à Jacob, Myomba yake je ne anamwambia te donnerai Jacob, jamais Rachel comme ça. Mishi takupatia Rachel hivi Tu bure. dois travailler Unaweza kutumika pour avoir Rachel. juu ya kumpata Rachel. Jacob travailla Jacob alitumika 7 ans. 7 ans. Il cultiva pendant 7 ans Alilima miaka 7 pour avoir Rachel. juu ya kumpata Rachel. Le jour où il a terminé son contrat, Bala alisha kazi yake. il faut qu'on donne à Jacob Rachel. Aaron asema batampatia Rachel. Oh, comme Jacob n'était pas accompagné de la bénédiction de l'Éternel, il était seulement accompagné de la bénédiction de son père. Jacob asikukuye mwana kushindikisha. On l'a dribblé. Amen. On l'a dribblé. Barimulanda. Et quand on l'a dribblé, Na pale barimulanda. pourquoi on l'a dribblé? Juu ya nini barimulanda? Parce que lui aussi, Na yeye il avait dribblé son frère. Arlanda ndugu yake. À son tour, Turi yake. on l'a dribblé aussi. Yeye banamlanda. On lui donna à la place de Rachel, on lui donna Léa. Bafashi ya Rachel barimpatia Lea. Il dit non, Anasema hapana. moi je ne cherche pas Léa, Mimi sitafute Lea. j'ai besoin de Rachel. Mimi namtafuta Rachel. On dit selon la coutume de chez nous, Banasema tu ne peux pas prendre la cadette avant l'aîné. hawezi kubeba wa mwisho kabla ya Tu kwanza. dois recommencer à travailler encore 7 ans. Kwanza lula kutumika tena 7 ans. Ça c'est quelle bénédiction Ile ni baraka ya je. qui peut te pousser de souffrance en souffrance. Itakuletea mateso na mateso. Jacob, Jacob il était obligé alikuya de travailler encore 7 ans. ya kutumika tena. Ça fait 14 ans. Amen. Pour avoir Rachel, Juu ya kumpata Rachel. il faut que Jacob travaille 14 ans. Ilafali atumike tena 14 ans ingine. J'ouvre d'abord la parenthèse. Amen. Dans la vie, Mumaisha fais très attention. ifo kutire Si tu ne fais pas attention, fanya anganisho. on te dira un jour, Batakwambia siku il moja te faut encore 7 ans. inakupasha tena utumike tena 7 ans. Il te faut encore 7 ans. Inakufai tena 7 ans ingine. Malgré Jacob avait travaillé encore 7 ans. Inapashi tena Jacob alitumika tena Où 7 est la paix? ashukukwe na ukimya. Un jour, Siku moja on a pris la décision d'arracher Jacob, Léa, Rachel et ses biens. balibeba mamlaka ya kumnyang'anya Les enfants de Laban ont pris la décision d'arracher tout à Jacob. balibeba mamlaka ya kumnyang'anya Jacob binti. Malgré tout ce que Jacob avait fait dans la maison de Laban, Hata vile vyote Jacob alifanya mnyumba ya Nabali. malgré tout ce que Jacob a cultivé pour Laban, Malgré vile binti vyote le fils de Laban batoto yake ya ont Nabali. pris la décision Balibeba mamlaka d'arracher ya kunyang'anya à Jacob kwa Jacob les femmes, babibi Rachel et Léa, Rachel na Lea et les brebis. na bangombe bote. Quand Jacob Pale Jacob a appris cela, anashikia ile. Jacob Jacob appela ces deux femmes. anaita babibi yake wote. Il dit, Anasema votre père, baba yenu il a changé. anabadilika. Je dois fuir. Mitakimbia. Est-ce que Jacob était béni? Est-ce que Jacob alikuwa mwenye kubarikiwa? Ça c'est quelle bénédiction Ilikuwa ni baraka ya je. qu'avait poussé Jacob toujours dans des fuites. Il fuit le matin, il fuit le soir. Kimbia usubuhi na magharibi. Il n'avait pas la paix. Ashikukuwa na ukimya. Où est la paix? Ilikuwa Dans le cœur de Jacob. Amen. Un homme béni par Isaac. Muntu alikuwa mwenye kubarikiwa na Isaac. Mais où est la paix? Jacob prit la décision de fuir encore chez Laban. Jacob anabeba mamlaka ya kukimbia. Et il a fui sa propre maison, chez son père et sa maman. na mama yake. Il a fui. Alikimbia. Il est allé là où il est allé se réfugier. Anaenda kula alitafuta kuikaa. Il a pris la fuite encore. Anakimbia kwa tena. Quand il fuyait maintenant chez Laban, Bale banaanza kukimbia kwa Nabali. il
Il a pris la décision de chercher encore Esaü. alibeba tena mamlaka ya kumtafuta Esau. Il dit ceci. Anasema hivi, Maman, ça ne va pas. abiendeki. La bénédiction que j'ai volée, Hii baraka miriba, je ne vois pas la peine. mishione kimya. Pourquoi? Juu ya nini? Parce que malgré j'ai été béni Hata kama par le Père, kwa baba yangu, mais je continue à souffrir. mimi kunaendelea Je n'ai pas sommeil. nishina na busingizi. J'ai peur du jour et nuit. Mimi kuna boga busiku na Je ne suis pas tranquille. nishina tranquille. Je ne sais pas quand je vais tomber. Mishiwe sami tanguka. Il me faut Kunanipashwa de chercher seulement ya kutafuta Esaü, Esau. que je demande pardon. Ni mulombe buluma. Jacob a pris la décision Jacob alibeba mamlaka de chercher Esaü. ya kumtafuta Où Esau. était Jacob? Esau alikuya wapi? Il a commencé. Anaanza Il a pris ses biens. anabeba vitu vyake. Il dit ceci. Anasema hivi, Écoutez-moi, mushikie. vous mes serviteurs. Amen. Tutenda kumutafuta Esau kuleko. Amen. Murikaburie. Aba batangurie. Kama na mipika mweya na miua. Aba bengine batakimbia hata ukimbia. Me mambo yangu ni mulombeko buluma pour que mambo ishe. Amen. Hii baraka mimi nilisema ni baraka, haina tena baraka. Inakuwa kikwazo. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Il faut nimtafute. Anakabula anaanza kwenda. Pale wanakabula bantu ba kwanza banatambuka. Anabeba bibi yake na yeye anamtambusha. Anafika fashi moya. Analala. Banalala. Bushiku katikati ya bushiku. Anaona mtu mwana mtokelea. Jacob anaangalia. Ase huni malaika. Huni malaika. Shita mwacha ende. Il faut nibariki. Ah. Donc Jacob n'était pas béni. Jacob asikukuwe mwenye kubarikiwa. Comment ça fait-il que Jacob peut chercher encore la bénédiction pour la deuxième fois? Jacob atatafuta tena baraka mara ya pili. Que Dieu bénisse abondamment. Mungu amibariki. Que Dieu bénisse abondamment. Amen. Écoutez-moi très bien. Mumushikie baba mzuri. Quand Jacob a vu l'ange, Pale Jacob arona malaika, il dit ceci. anasema hivi, Je ne peux pas rester en distance avec cet homme. mishi tenda mbali na Je huyu. dois aller là où il est. Mitenda pale eko. Jacob Jacob s'approcha anaanza kuchofa. et il toucha l'ange. Anambamba malaika. Beko nasumburia na malaika maisha kumubamba. Amen. Ase tusumburie tu mambo ni pale paye kwenda. Pale banasumburia banaisha. Tunaanza kufika 4. Malaika sema mie bantu banyonaki onyache nyeni. Jacob ase nifa nini? Nyache nyeni. Nifa nini? Nyache nyeni. Mimi kwache wende. Na hii mateso ni kuona ya kukimbia siku yote mpori. Salama mishina. Bushingishi mishina. Na apeti haina ako tena. Mimi naanza kujene na pasho mu maombi. Huko nanyambia ni kwache wende. Shita kwache. Amen. Malaika asema uniache niende mi bantu abanyonake. Asema shita kwacha. Pa mi kwacha. Ifo unibariki. Amen. Malaika se kukubariki biko nguvu. Uniache nyende. Malaika anamupika Jacob mukifuno. Anamupika Jacob anavunjika. Jacob anasema malgré je suis blessé. Mais te laisser aller sans me bénir. Meba kukwacha wende pasipo kunibariki. C'est impossible. Itakuwa nguvu sana. Malgré je deviens handicap. Mina kuya wa kilema. Mais te laisser aller. Na kukwacha wende. Et me laisser dans la même situation. Nyache muima situation moja. Non. Hapana. Il faut me bénir. Unapaswa kunibariki. Mais l'ange Malaika regarda Jacob. anamwangalia Jacob. Qu'est-ce qu'empêchait à Jacob d'être béni? Nini ilianza kumwambesha Jacob juu abariki? Nini ilifanya Jacob akose salama? Amen. Ilikuwa ni identité yake. Amen. L'ange demanda à Jacob, Malaika quel est ton nom? jina yako ni nani? Ulize mbele kupemena wase nchini yako ni nani? Bisi. Quel est ton nom? Amen. Quel
quel est ton nom? Jina yako ni nani? Pourquoi l'ange avait demandé le nom de Jacob? Malaika alimuuliza jina ya Jacob. Parce que jina ya Jacob Amen. ndio ilionyesha mambo yote. Amen. Sasa mpata maisha ile manjina mnapangaka patient. Faut patienter. Ndio. Jacob faut kujua kuchunga jaribu. Manjina ile mnapangaka. François faut kujua. Lonjika faut kujua. Amen. Inshallah. Obiwa. Ongeza kuna wewe ingine nani? Pesa? Jean-Pierre. Jean-Pierre. Changa Jean Pierre. Ifona wewe kujitayarisha utakimbia saa Jean unaenda kupata mosi. Kisha batakubaba wanakwenda mbuloko saa Pierre. Amen. Una majaribu mbili. Malaika anaangalia sema, huyu mtu ako na mambo. Il faut nianzie mbele ku identite yake. Jina yako ni nani? Asema je suis Jacob. Jina yangu niko Jacob. Voilà le problème. Munaona mambo. Asema avant ni kubariki. Il faut mbele ni changer jina yako. Amen. Ile sababu qu'on a discuté. Jacob est pas kufanya nini? Mubamba. La bénédiction ne se donne pas, mais la bénédiction s'arrache. La bénédiction ne se donne pas, mais la bénédiction s'arrache. Jacob dit, je ne peux pas te lâcher, je ne peux pas te laisser aller, tu dois me bénir. Pour que Jacob abarikiwe, il a payé un prix. Il a payé un prix. Amen. Analipa sante yake. Amen. Mwili yake anairipa, anaivunja. Maungu inavunjika, mfupa inakachika. Douleur inaingia maungu ya Jacob. Jacob anasikia maumivu. Tu abarikiwe. Kuko bantu weko napenda babarikiwe pasho douleur. Kama unatafuta kubarikiwa, mufacilite, tu attendras. Tu peux prier du matin au soir. Mais comme tu veux la facilité, il y a certaines choses qui n'arriveront jamais là où tu es. Jacob dit, Sablo nanivunja, unyuiririe tu, kekubakia niteswe. Jina yako ni nani? Ase Jacob. Anamruna Jacob, unamana jina Jacob, mwishi. Donc cela veut dire que bénédiction ya Isaac ilishinda kufika maisha ya Jacob, parce que palikuwa deja jina ile Mungu ashipendake. Amen. Kuko mambo ingine ile kunashinda kukufikia, haina sorifa zambi, haina sorifa bubaya, menichupa maungu yako peko naonesha alama mwa ile Mungu ashipende. Ta bénédiction est là, mais ce qui a baraka yako iko kwako, mais kile qui t'entoure, baraka ishifike. ce qui est au-dessus de toi, Kile kiko yulu yako, sur ton front, bansula yako empêche inashindisha la promesse s'accomplit. malako kutimilika. Asema avant barikiwe, Amen. il faut mbele uchanger njina. Oui, hauna tena Jacob. Oui, unakuwa Israeli. Amen. Que Dieu bénisse abondamment. Amen. Israeli maana yake nini? Asema juwe, shikia langage ya malaika. Ulikombana na bantu, unabawini. Alikombana na nani? Na Esau. Muntumbo anamuwina, anamuuza na bukubwa. Anamuuza. Kilo unapenda bakupatia kiabule, hautakipata. Unatafuta amani, fanya nguvu uipate par force. Amen. Quel que soit le prix que tu vas payer,
Mais néanmoins, ubakie na salama. Amen. Amen. Asema ulishindana na bantu na baweza. Kama tunasoma Biblia, wakati Jacob aliibaga baraka ya Esau, shobote tunasema huyu ni mwishi, kumbe ile mambo yalimfurahishaga Mungu kumbingu. Ase wao kombana na bantu na baweza. Me bantu boy bashirikisha. Banasema Rebeka ni mtu mbaya, anamkonsea mtoto mbaya. Yeye anarashe, yeye anafanya hivi. Jacob ni mtu mbaya, anaiba baraka ya ndugu yake. Kumbe Mungu kumbingu aliyu anasema hakuna kile kia salama banakipataka bule. Hakuna kia bien kile utakipata na facilite. Kitu chote kizuri malgré kitaku Mina kubariki. Unjina yako ni nani? Jacob demanda le nom de l'ange à la fin de sa mission. Il n'avait pas besoin d'abord ya kuyua njina ya malaika ni Gabriel, ni Michael, ni nani. Mais ce qui intéressait Jacob, c'est d'être béni, d'enlever la malédiction qui pesait sur lui, d'enlever la souffrance qui pesait sur lui. Parce que tout celui que Dieu bénit, la malédiction se retire sans condition. Amen. Ule wote Mungu anabariki, laana nilikokotaka yo yenyewe inatoka. Amen. Nipe kwa ameni ya bien. Amen. Nipe kwa ameni ya bien. Jacob aliua, asema yulu yangu peko laana njoo leo nafanya mimi nakosa salama. Il faut nipate baraka kutoka kwa Mungu. Peut-être baba yako isha kubarikiwaka, baba yako isha kukulaini yako. Peut-être baba yako isha kukubariki. Mais kukubaraka ile baba yako alikubariki. Kuko mambo mengine isha kushinda wewe barikiwe. Bantu bangapi baba yabo na mama yabo bava bakufe bali batemeaka na mate mu mikono. Meangara maisha loko nayo. Bantu bangapi baba yabo bali basemeaka bien. Tes parents t'ont béni. Ta maman t'avait béni, ton père t'avait béni, mais regarde aujourd'hui ta vie. Nini n'a changé? Rien. Pourquoi? Il est quoi ni baraka baba yako? Mais ce qui change la vie de l'homme, ce qui change la situation, ce n'est pas la bénédiction de l'homme, mais c'est la bénédiction de l'Éternel, le Dieu d'Israël. Si Dieu t'est béni, même si tes parents t'ont maudit, tu seras béni parce que celui qui t'a créé t'a accordé sa bénédiction. Amen. Ah, on y peut amener bien. Amen. On y peut amener bien. Le salut, okovu ni abule. Asema ukiamini tu utaokolewa. Amen. Kama unaamini unaokolewa. Le salut est gratuit. Le salut est gratuit. Mais la bénédiction, c'est quoi? C'est une grâce particulière que Dieu donne à celui qui aime. La santé, c'est la bénédiction. Le souffle de vie. Vivre du matin au soir. Rester en vie, c'est la bénédiction. Rester en paix, c'est la bénédiction. Amen. Peuple de Dieu, vous êtes là. Vous cherchez le salut, c'est bien. C'est bien. Le salut est gratuit. Car il y a une offrande que Dieu lui-même avait déjà donnée pour avoir ça. Amen. Hein? Le salut. Mambo ya wokovu ni kuamini tu. Mais la bénédiction, la bénédiction s'arrache. Un jour, Abraham, sa femme était stérile. Abraham était à la porte de sa tente. Abraham regarda. Nous sommes dans le livre de Genèse chapitre 18.
Genèse 18. Abraham regarda. Abraham anaanza kuangalia. Il vit de loin. Anaona luambo. Il a vu 3 personnes. Anaona bantu batatu. Mais il était vieux. Alikuwa mwenye kuzeka. L'âge était déjà avancé. Miaka ilikuwa shakuchofa. L'âge de Sarah était avancé. Miaka ya Sara nayo ilikuwa shakuchofa. Mais quand Abraham a vu ces 3 personnes, il courut vers eux. Anaenda pale beko. Et la Bible nous dit, Abraham approcha ces 3 personnes. Approchez d'abord chez moi. Quand il approcha ces 3 personnes, il appela Sarah. Sarah, prépare quelque chose pour ces 3 personnes. Préparez. Il n'a pas informé à Sarah que c'est les anges. Non. Il dit seulement prépare quelque chose pour ces 3 personnes. Amen. Banakuria. Pale banakuria, Biblia inasema parmi bale batatu moya anasema uwe ta femme. Bibi yako eko Sarah. Abraham anasema eko mule mumpishi eko napika. Amen. Moya anamjibu anasema bibi yako atapata mimba, atazala. Biblia inasema kama unasoma kule chini, asema Sarah alikuwa mutanti. Sarah anacheka. Mie na ububuze kumbi pale bobe banafanya nini? Anashikia. Banamwambia na baba anajibu mara mwa, Sara unacheka? Asema hapana, mimi sicheke niko napika. Sara nakatali, me baba alifanya nini? Alimshikia. Asema Sara anasema hivi, mie misha kuzeka na butamu bwenyewe bwa bukweli shina nabo. Na butamu bwenye kwa kunyonyesha tena batoto shina nabo mintazala je. Dieu bénisse. Amen. Dieu bénisse. Amen. Banatoka bananza kwenda pale beko nenda banachana na Abraham. Biblia inasema ba2 njoo balingia msodoma. Sasa moyo alibakia wapi? Alikuwa ba3 banatoka kunyumba ya Abraham ba3. Mission yabo ilikuwa ni kwenda kuingia kuchoma Sodoma. Mepale beko nene mule musodoma mulikuya Lot. Me Lot kunyumba ya Lot akukuingia ba malaika batatu, kuingia ba2. Moyo alibakia wapi? Sara. Moyo anarudia anabakia mtumbo ya Sara. Amen. Pana anabakia mtumbo ya Sara. Me Sara anaanza kucheka. Me Sara shikuyue ni bintu kani Abraham. Anaanza kufanya. Sara, Abraham alikuwa rafiki wa Mungu miaka na miaka. Amen. Sara alianza kuomba Mungu miaka na miaka. Me Sara alizalaka ni shiku alifanyishaka ba malaika batatu mikate tu, mikate. Ashikubauje motoka. Amen. Ashikubauje nyumba. Juste tu mukate. Ila alifanya juu ya bale Mungu alituma. Mungu anaangalia anasema Sara, juu ya hii butasa bwako. Bale ba malaika bakwanze kwenda kwa Abraham. Baraanza kuriendea munjia. Me Abraham anaenda kubabamba par force. Amutapita. Venez d'abord chez moi. Mukuye mbele kwangu. Kuko bantu ba mingi hata mukanisa humu. Huko nachunga pa kufanya kazi ba kuforce. Ikala c'est ta vie. Amen. La bénédiction s'arrache, baraka banaifiaka. Jacob alifia baraka yake tangia mtumbo ya mama yake. Amen. Anaanza kukombana yako natafuta paka nitabarikiwa. Eske pale wiko huko nakombana yako njoo kubarikiwa. Nini uko nafanya njoo kubarikiwa? Baraka banaibaka. Baraka bakaburia nakeyo. Amen. La bénédiction s'arrache. Baraka banainyanganyaka. Il faut voler. Amen. N'attends pas qu'on te donne ça gratuitement. La bénédiction n'est pas gratuite. Il y a des gens qui vous prêchent en disant ceci. Non, mon makanisa ya leo ni paka kutoa. Mama, kama utoe hautabarikiwa pa dunia ya bantu. Amen. Kubarikiwa ni kutoa. Ufalme ya mbingu ni ya bia bure. Meju barikiwe, il faut kutoa.
Juu batoto yako baolewe mzuri, il faut kutoa. Juu kesho batoto yako nabo bakwe bantu, il faut kutoa. Juu baki hata mjima miaka na miaka, il faut kutoa. Sikia, bala ba malaika banaingia Msodoma, banafika kwa Lot. Bantu ba Msodoma banangara sema kunaingia banaume bade. Sasa vile Msodoma mulikuwa ba homosexuel, banachangana, banaenda kumfuata Lot. Asio tupatie bale banaume banaingia bade tulale nabo. Banaume homosexuel haikuwa homosexuality haikuanze leo. Njo sodomi ni mambo ya zamani. Ile Mungu alituma banachoma Sodoma na Gomora. Njo ituko na vivre leo. On doit s'attendre aussi. Kuile lifikaka ku Sodoma na Gomora. Amen. Banamwambia utupache, shikia, unene kwa mbaya. Kama mtu anakuwa mbaya, anakuwa mbaya. Mtu anadeside abebe ba malaika ba violer. Aina banaume, aina banamuke banaume. Imaginez dimension ya zambi. Imaginez dimension ya bubaya. Abakukwe tena na boka. Ils étaient prêts de violer les anges. Balikuwa tayari juu ya kuvioler bale ba malaika. Donc les gens de Sodome abakukwe tena na respect ya Mungu haikuye. Mais msikie mambo Lot anafanya. Lot anasema hivi, baifwashi na mimi napaswa kuarashe kushima na benediction batoto wangu. Amen. Lot alikuwa na batoto ba vierge. Munifate mzuri. Lot ana décidé. Anasema mubebe aba batoto wangu ba vierge. Muba violer, mais msivioler batumishi ba Mungu. Amen. Lot, il a accepté de sacrifier ses filles. Alichikia kusakrifia batoto yake. Ouais papa, uone kusakrifia batoto wako vile Lot alisakrifie juu ya mtumishi. Lot anasema muvioler hata batoto yangu, me mushibambe batumishi. Leo kanisa muko naacha batumishi baba uwe. Vous êtes prêts ya kuona haya ya ula tamibariki kesho. Mais Lot anasema nyet, aba bawiri siwezi kuichika. Maligre mkia kwetu kama mtu bana violer batoto yake, heshima yabo inaisha. Cela veut dire que Lot a décidé kuisha heshima, valeur ya batoto yake. Mais Dieu a sauvé valeur na honneur ya bale bantu bade Mungu alituma. Amen. Pale beko na discuter, ba malaika banangaria ile mambo Lot alifanya. Banamwambia Lot, moya anakuya, anambamba Lot munteneshi, anamwambia rudia kumkongo. Lot anarudia, bilobo binafanya nini? Binapita kumbele. Mais bale barikuwa kumbele ni Lot na bato. Mes chers frères, il faut défendre l'œuvre de Dieu. Place-toi devant pour défendre l'œuvre de Dieu. En deuxième position, lui-même ne te laissera jamais. Il prendra sa place. Parce que ni kaji yake. Lot a fait sa part. Mais Dieu au ciel, il a pris le contrôle des choses. Amen. Lot malaika anamwambia, unaona hii kazi, hii bukomvi kwa hapa aina yako. Ile wewe unafanya inaenea. Asema chofa mbele. Anachofa. Anashimama hivi. Malaika anafaa paka hivi. Bote banakuwa bipofu. Pale banakuwa bipofu. Njoo anaanza sasa kusumbura na Lot. Unaona hii mambo unanifanyia. Kwanza hapa. Beba na bako yako na batoto yako. Mutoke Msodoma. Tunataka kufahamu mambo. Mutoke munini? Msodoma. Tunataka kufahamu mambo. Mutoke. Juu ya ile mambo, juu ya ile respect na honneur, ile Lot alichunga pa bale Mungu alituma. Inasauve familia yake. Shikani kwambie, sauve kazi ya Mungu, Mungu naye atasauve maisha yako. Amen. Sauve kanisa, Mungu naye atasauve maisha yako. Amen. Usiache kanisa ya Mungu izarauliwe, mbele sawa kumshima.
Ushache mtumishi wa Mungu azarauliwe ile saa wewe ingari mshima. Ushache kaja Mungu kuharibika ile saa wewe ukwako. Ichika taba kuwe me Mungu asitaacha ukufwe na njoo atafanya feri yako kesho. Amen. Unipa ameni ya bien. Simu bali wako kutumikia paka ba mifumu. Voilà pourquoi leo baraka na kimbia. Baba yetu waliweza kwenda kumwanga paka lutuku na 500 kumijimu juu ya kuevoke juu ya nini? Baba yetu hawakujua kupeleka offrande. Baba yetu hawakuja kuyenga hotel. Mebari sabwa ya kusema ile maofrande ile malutuku ilikuwa ni hotel banaanza kuyenga kwa diable. Voilà pourquoi le maesprit satanique inaanza kutureklamer ni nini ulifanya. Juu watoto yako kesho wakwe bandu. Leo tuko na kufa naacha watoto banaanza kuteswa ni juu ya nini? Bado ulikuwa mshima. Mungu ana na souvenir yako hata mmoja. Mungu ana na souvenir yako hata mmoja. Batoto kule kumkongo jambo wenu. Mwe batoto mseme mbele bazazi mumtumikie Mungu juu kesho shetu tukabarikiwe. Batoto beko kule kumkongo ule tu weko mtoto mkachika chumu. Sema bazazi mtumikie Mungu juu kesho shetu tukabarikiwe. Continuez. Dieu s'élevant au-dessus de lui, dans le lieu où il avait parlé. Et Jacob dressa un monument dans les lieux où Dieu lui avait parlé. Jacob laissa un monument. Si tu meurs aujourd'hui, monument kanitabakia. Mungu il atakumbuka. T'as laissé quoi? C'est pourquoi mimi nasemaka mimi atona nchimbia leo sitakufa kama shiacha monument ile Mungu atanikumbukia. Jamais. Je dois laisser un monument. Ile Mungu atangalia taba toto yangu. Anasema hii ni monument ya baba yenu. Juu ya hii muendelee, muweze. Monument ni kintu kiko ikijima kinabakia. Papa kama leo nakufua, Mungu atakumbukia batoto yako ku monument kani. Offrande 200 francs. Muntu anamtoea Mungu 200. Muntu anamtoea Mungu 50. Monument. Mungu anatafuta barikiwe. Lua ya semai. Ataula na weko muzambi kama natoa atabarikiwa na kesho atakutawala. Baraka ni hapa pa dunia, niko naniambia wazi. Baraka ni hapa. Kama mtu anakuambia sema no, shetu unatayarisha ni mbingu. Wewe mbingu na vile kunegalaka. Nani esha kwenda kumbingu anarudia anasema kunegalaka hivi. Hapa mbele penye huku nateswa, me huku na espere mbele kila uyaonaka. Depuis hapa baranza kufwa. Nani esha kurudia? Ni ba pasteur, ni ba prophète, ni ba apôtre, ba William Branham depuis barendaka, ba Dina Bala depuis barendaka, ba Idaosa depuis barendaka, ba Catherine Kuhlman depuis barendaka. Besha kurudia. Ba Renard Bonke bana bafuata. Ba Abraham na ba Isaac besha kwenda. Besha kurudia kutuambia vile kunegalaka. Kisha unasabu sema c'est de génération en génération. Depuis nkambo yako alikufaka mu 1930. Leo tuko mu 2022 wewe uingariko. Me mateso huko nateswa. Ni juu nkambo yako anaanza kutumikia paka mifumo. Frère, yenga monima ya wa milele kesho barikiwe. Bankana yako babarikiwe, batoto yako babarikiwe. Sauver image ya kaja Mungu. Sauver image ya église. Pour que kesho Mungu akakumbuke batoto yako. Il faut Mungu akumbuke batoto ya Lot. Pourquoi? Parce que bari ba sacrifier, baba violata ba violer jua ba malaika. Que Dieu bénisse. Amen. Que Dieu bénisse. Amen. Que Dieu bénisse. Mungu atubariki sana. Amen. Ni nani alizini na batoto yake mu Bible? Ni nani? Non. Qui a couché avec ses filles dans la Bible? Qui? Lot. Ni Lot. Ni Lot. Alitembea na watoto wake. Ndio vile. Bana anatembea nao. Chini ya inceste. Ndio. Ndio. Ndio vile. Ukisikia Mungu anashuka na sema na kumodili. Hapana. Parce qu'il avait d'abord sacrifié ses propres filles.
qu'on couche avec elle pour sauver l'image des anges. Il y a des bonnes choses que tu peux faire aujourd'hui. Demain, Dieu te sauve par pitié. Amen. Par miséricorde. Par le bienfait. Bizuri bia huyu ndumba alikuwa kutoa parfait yake kwa Yesu. Yesu anamwambia tes péchés sont pardonnés. Amen. Hein? Est-ce qu'elle avait demandé pardon? Je pose la question mu Bible. Kuko fashi banasema mwanamke alilombaka buluma. Hapana. Papa mwenjo ba pasteur. Mwanamke alilombaka buluma. Mais Yesu alimhurumia Dieu parce kulomba pardon. Dieu a bila alifanya. Offrande inamtuma Yesu a pardonner un pits. Amen. Une prostituée banasamee zambi yake juu ya sadaka. Mukanisa kanarenda kutubu. Hakuna. Fashi kani bananjika bakamwambia Yesu sema unirumie kwa mirekalaka ndumba. Fashi kani verse kani? Hakuna. Me Yesu anaangalia, fanya bintu bizuri bipite bibaya, Mungu kesho atakumbuka. Hapana kufanya bibaya bya mingi binapita bizuri. Mombele kwa pemena wase bizuri bipite bibaya. Shumambie tena bizuri bipite bibaya. Bizuri bipite bibaya. Leo tuko naangalia balevi, ba marabu, ba mazisien beko na toa makuta bana miengea na makanisa. Banenda kuangalia na bavevre na orphelin. Mwa mshibakia paka mkanisa kutoka lugha. Me hakuna kile Mungu anamfanyia Mungu. Bale bantu batatutawala paka. Osilo mtanki amupende kumtumikia Mungu. Amutabarikiwa. Mutabakia ba mashikini. Bale atabeko mungiza batabaripa paske mvula hapa inapika, mvula ile kunapika nje. Iko napika juu ya baminifu. Hapana. Iko napika juu ya banani? Bantu bote. Na babaya. Na bazuri. Mvula inapika. Yuwa kama inatoka. Hiyo inatoka juu ya banani? Juu ya babaya na ya bazuri inatoka. Shigani kwambie, unaweza kubeba mbekechi moja minji, wewe Mkristo, unaenda kuyotesha. Ile mbekechi moja mwinji haitatoshaka 10 saka. Amen. Me muloji kama anabeba mambekechi 7, anaenda kurima, atani muloji atatosha masaka hata 100. Amen. Ula anaotesha mingi atavuna mingi. Akwe mubaya, akwe mzuri, vile aliotesha atafanya nini? Atavuna. Uko naotesha nini utavuna? Lugha deko Jesus. Sisi ni watakatifu. Sisi ni watakatifu. Tunafika wakati ya kuzeni tuze altari. Sisi ni watakatifu. Yehova kinderaba. Utabakia mulugo, utakufa na mapapa wewe. Amen. Utakufa na mapapa. Mu Biblia humu muko ba profeti barikufa ba mashikini. Mu Biblia humu. Ataku ba pastor. Pastor wote la shito wake. Anakalala paka mashikini. Amen. Pastor ula shito wake anakalala paka mashikini. Utamona angara paka Biblia munene. Utamona angara kilato na nkochi mwa sabubu. Sisi ni mbingu. Mikoshi pa mikosha, sisi ni mbingu. Sisi ni mbingu. Kesho nakufa, unaacha batoto bakufunde masomo na mbingu utaingia pastor. Amen. Kama batoto wako bafunde, wewe unabakia paka wewe, mimi nahubiri yaka Mungu yeye mwenyewe ndo ataishana nabo. Na mbingu hautaingia. Paske Biblia shikani kwambie, bale batoto ni bainonsa. Au kubazale bashinde kufunda juu ya bahubiri yako. Amen. Kama mimi na mihubiri, mimi napaswa kutafuta maisha juu batoto yangu bafunde. Amen. Batoto yangu bavale, batoto yangu bakulie. Siwezi kuharabisha maisha batoto juu ya kanisa. Oh, sisi ni mbingu. Unaingia ku kanisa na hii makanisa leo pakumtoe hata pastor mfuko mwa bunga batamshimangia hata 10 fois. Njoo ile njoo ile kanisa unacha kufundishia batoto masomo. Unarapaka sisi ni mbingu. Na Mungu mwenyewe kumbingu unaangalia se kibumbafu wangu kio hiki. Huku kia Mungu me huku kibumbafu. Bwana Yesu atubariki sana. Amen. Bwana Yesu atubariki sana. Amen. Kuko kuzala kwingine muzale ni kukosa kumtowea Mungu. Amen. Kuko kukosa makashi kingine mkosi. Ule mtu anatowaka hata kama anakosa. Haitafanya 2 mois. Amen. Haitafanya 3 mois. Amen. Bintu bitachimbuka. Hata bintu bina bloke. Kesho bitafunguka mu manja mwa shikuwazi. Amen.
Bantu bangapi mumusha kuzala? Mala ngapi musha kufanya kwa offrande? Unasema hii offrande ni ya mariage ya batoto wangu. Malgré batoto wako bengara na 6 ans. Unasema hii offrande ni offrande ya mariage ya batoto wangu, kesho bakaolewa. Inayenga hotel ya maisha ya batoto wangu bangapi? Mwebo te Mungu hapo. Mwe batoto mwebo to baba yenu na mama yenu abayatowaka offrande tajue. Amen. Meshimulize mambo ya Levi. Abraham anafanya offrande munkana yake balo kuzarika. Anafanya offrande deja munkana yake. Tena na mutana na panjina. Asema hiyo offrande mimi nafanya ya munkana. Choma na Mungu nazara bitoto vingine kichwa kibaya kumacho. Kitoto kinazarika kinatana offrande. Jo nazara kitoto kibaya kumacho tena kianamuki. Kitapata bukweli wapi? Kitapata bukweli wapi? Mungu mimi naingia kwa mariage. Mimi nataka kwanza uzala. Mungu offrande yangu hii unipatie batoto bazuri. Wewe unaona sema ni paka mariage, paka maombi ndio nataka mariage. Msome Biblia. Kama pale bako nasema Esther anataka bukweli, haina paka maombi. Biblia tunasema belle de figi, belle. Kama David alikuwa roi, haina paka. Biblia tunasema Saul alimpenda. Unaona? Biblia tunasema David était beau. David alikuwa mzuri. Samson était beau. Mungu asitembeake. Mungu mbele asitembeake ni bintu bibaya kumacho. Amen. Mungu asitembeake na bibantu bibaya kumacho. Huku na kinsula nsula kikusa. Rabahike sa lugha. Amen. Soma tu Biblia. Utashikia bale bote balikuwa bazuri. Jo pale murionaka pale Mungu pale Paul nani anaanza kuwa wakilema alikuwa wakabosi anaanza kuregretter parce que depuis anaanza kusoma Biblia il n'a jamais vu un serviteur de Dieu alikuwa na ile wakilema alikuwa mbaya. C'est pourquoi anaanza kuregretter. Mungu atubariki sana. Mungu atubariki tena. Mwanzo kufanya kwa maofrandi kama banakoa juu zali kwa watoto wazuri kumacho. Tuko naona hapa mtu anakuwa kuleta mtoto tumupokelee. Unakuwa kuleta mtoto na 5000 francs. 5000. Benzako bangapi besha kwenda kutafuta mzazi wa kupata bangapi? Amen. Mungu la alikupa mtoto. Joshua kupokelea hapa sasa. Mtoto. Baba atamubariki. Baba, sio tutafanje tutakubarikia hapa kabla tu kama tumbariki utasema tunakukwaza. Mais est-ce que Mungu naye anaichika? Question ya mtu anapaswa kuliposer. Ce que je fais, est-ce que Dieu accepte cela? 5. Tena usha kuiweka mu envelope mwa munene mweupe. Naleta kwa Bwana. Njoo pale kuna zala kitoto kwa masomo bakiulize 2 fois 2 égale combien? 12. Fois 2 ni ngapi? Juna cerveau haina? Haina go. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Murulize ko question. Batoto ya benze tu wanafunda masomo ya bei. Wewe unashikia furaha, unamtuma mtoto anafunda kukimbangu. Kumasomo kukimbangu kama ni wapi? Mr. Engineer Fashi. Gani wapi? Beko nekala paribwe. Ule mbe mwalimu wako nafundishana paribwe. Huko wako na idea ya material nyeko nayo. Mwalimu mwenyewe pa kusema français wako nasema saa mi fashi ala anaweka le. Fashi ya D anaweka S. Fashi ya X ananjoo mwalimu. Mimi sisemi langu muntu. Jo mnyo kunaenda na munjia. Mimi njo babaki ya François. François anafundaka kule masomo. Beko namfundisha asema les sentinelles. Anasema ka c'est les sentinelles. Amen. Bwana Yesu bariki sana. Amen. Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu bariki sana. Amen. Bwana Yesu bariki tena. Amen. Sema Mungu nipe kwa watoto bazuri. Mungu nipe kwa watoto bazuri. Sema Mungu nipe kwa watoto bakiri. Nipe kwa watoto bakiri. Sasa atakupatia monima kanile atakupatia wale watoto. Lugha
Hapana. Maombi. Hapana. Ulikuwa uingali jeune fille, ulikuwa uingali jeune garçon. Avant wewe ni ofrandi kanifanyaka sema Mungu kanipe kwa bibi mzuri mu maisha. Njoo pale tupaka nakutana na kizazi cha Jezabel. Ni kulitaburia. Amen. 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 Bwana Yesu atubariki. Amen. Bwana Yesu atubariki. Bwana Yesu atubariki. Amen. Bwana Yesu atubariki. Amen. Bwana Yesu atubariki. Amen. Sema mimi nitamtumikia Mungu. Nitamtumikia Mungu. Joshua anasema kama mwe mtakatala kumtumikia Mungu, mie na nyumba yangu tamtumikia Mungu. Amen. Mie na nyumba yangu tamtumikia Mungu. Kuko bantu beko bakuanza kama banamuita mfamia achange makuta bapeleke mtu kwa mifumu, unapeleka. Amen. Kwa Mungu sio upeleka ngapi? Hakuna. Soni pa mena bien. Amen. Bebe kichi. Shikiasa sangara samuro ya ulu. Anaanza kutumika zaidi. Shetu kubezwe batoto yetu bashiseme defa de ngari 12. Amen. Shetu kwa. Kwanza kumtumikia kwa Mungu, Mungu atakupa kwa Bwana ule anaye kuvala. Amen. Hapana Bwana yuko navala, anavala terigali kisha anabeba jalata na weka. Antuka. Ya naona binaendelea. Eske bana vala terigali na jalata? Hapana. Shuniba amen ya bien. Amen. Unashirika? Hapana. Kuko bima mpembo bingine, ilifo biko nakimbilia hata tulo ambari. Mungu anaangalia sema huyu nishimpatishe kwa yeye. Bwana Yesu atubariki. Amen. Bwana Yesu atubariki. Amen. Unamtumikia kwa Mungu angupa kwa bibi anayo kulitengeneza. Jabulo toa kupata Maselebende. Swaze. Junipe kwa amen bien. Amen. Sasa uona shirika na pasho kushirika. Hapana. Mungu atubariki. Amen.